Na mpenzi mtazamaji wa Sam TV, karibu tena kwenye interview ya leo, exclusive interviews ambazo tunakuletea kutoka Kisii na watu wakubwa kama Ray Prince ambaye amekuwa akianama, ambaye amekuwa gwiji na aliweza kushinda awadi ya the Jamhuri Awards as the best producer of the year. Karibu sana Mr. Ray. Asante bro. Kwa majina yako kamili ya kisanii ni Ray Prince. Haya mengine tunakutana. Kwanza kabisa kabla nijitambulishe, ningependa kushukuru Sam TV kwa interview. Kwa majina naitwa Andrew Moseti. Hiyo ndio jina ID, na jina ya vitabu na jina ya shule. Mimi nimekuwa nikijua Ray. Ray ni jina kutafuta mtu. Si mbaya ni jina ya kisanii. Naelewa wale wasanii. Kidogo lazima upoteze ule uhalisia kidogo. Naam. Utafute jina ambalo inaweza kuuza. Majina ambayo inaweza kumarket. Sasa Mr. Ray, ni nini ilifanya ukaweza kushinda the best producer of the year? Mimi ningependa kusema mimi ni support ya watu. Mimi na ile ilaba ambayo watu wako nao kwenda kwa kazi ambayo wanafanya. Bila watu sidhani kama ningeshinda. Ndio nimeweza kuangalia baadhi ya kazi zako kama ile ngoma ya Slam, kuna ngoma ya Echate, wewe ni producer mkubwa sana wa Echate. Nikiangalia ngoma pia ya Homo Science Babuji, na baadhi ya wasanii wengi wengi ambao wameweza kufanyia kazi yao. Ni kazi safi sana na you deserved it. How did you feel being the best producer of the year? It is a good feeling actually. Yeah. Siezi sijui venye nitaelaborate. But at least I was happy. Yani nilifurahia. You didn't expect. Sikuwa expect. Though I was optimistic. No. Kitu yenye niliogopa tu ni yeye mazeti kwa home tambia nini watu. Juu watu kwa maana walikuwa hype sana. Watu walikuwa wamenipigia kura, watu walikuwa wamengojelea sana. Naam. It was a good experience. Na tuki ni maybe ni penda kujua ulikuwa na compete na kina nani? Kwa ile category ambayo nilikuwa ya video director of the year. I was the only one being selected from the Nyanza region. That is Kisii to be specific. Kuna wawili ama watatu ambao najua wanatoka Nairobi. Kuna director anaitwa Rose. Director anashikia calligraph Jones. So that is a big name. Yeah, it was a big name. Kuna ile song ya My Head, My Eyes. These are director by the name Kanguana Leano. Ni Kisii but pia nakaa Nairobi anashutiki gospel songs. That is a big director pia. And then we also had some directors. Kumbuki jina vizuri but ni watu wakubwa. Only two of us pale ndo kidogo kama ndo tulikuwa tumeanza ama tuko mwaka wa kwanza. Tulikuwa napitia zao maprofile zao. I think two of us ndo tulikuwa tumekaa sana kwa industry. Competition ilikuwa tu. So how long have you been in this production industry? Ni mwaka wangu wa pili. This is your second year? Yeah. Na imekuwa aje? Si, Kisii kwa Kisii. Kisii ni Rose, ni lakini tukiangalia the upcoming artists ama wasanii sasa hivi wanakombea, wengi wao wanatoka maeneo ya Kisii. So utasemaje ni ngumu kwa sababu kila video nikiangalia African Boy Films, Ray Prince, African Boy Films. Utasemaje ni rahisi? Sasa hiyo consistency naweza ita ni kama ni juu ya I guess ni najaribu kuchukua lot of opportunities because it's part of marketing. Yeah. Financially, though, most of those artists, they are not good financially. Yeah, correct. And you know, finance is the core value of kila kitu, especially when it comes to production. Production, yeah. Without facilitation, kila kitu inakuwa ni kama ni useless. But when they say, mtu ukianza ama pale unapoanzia, you start from, how we call it? Humble. Yeah, it's growing. Eh? Yeah. Ukigrow, ukiendelea kwa najuu. Na ndio maana wanasema ukianza kiusanii, you know that was coca. Yeah. Ukipanda huku juu sasa ndio unatokea mabei, yeah? There is a fixed price. Wakata ya kuonana inakuwa bei fulani kuona director. Unaelekea hapa. But sidani kama itakuwa hivyo. Because, yes. Mimi watu wamenireisi ni watu wa chini sana. Si ati ya chini ya kudharau watu, lakini growing. They really love kwa watu kama ni upcoming artists. Yeah. Kuna wasanii ambao kama utawaelewa vile ambavyo wamekuja Ray mazee leo. Focus sio mzuri sana, lakini tunaweza ona vile tutafanya. Most of those works ndo zimenieka kwa map. So sidhani kama nikipanda pale juu, sidhani kama napanda na watu. Yeah. So siwezi nao kuwa spice. Okay,
something else that I would wish to know is production thing. Pole kwa hayo, tulikuwa tumefikia wapi? His production pay. Sisa. Nijapata kitu bana. Angalia, Michael Harvey umeduka bana. Hii, kubatisha, batisha. Okay, inalipa. Yeah. But it takes time. Unajua ni kama nijua kali. The more the number of clients you get, at least the higher. Kupata na kitu. Na. Si vile. Sisi professional advice. Amejaanza kudinda madola. Na mimi bado kudanganya watu walipate wanafanya shule. Okay, kitu. So something else you could wish to know, umejipanga aje kikazi? Do you have your own like studio ama pia apart from video production na audio production? Apparently, yes. I'm a music producer also, but when it comes to music production, I'm under producer also. Huyo ndo mtu ambaye alitambua kipawa ya audio, akaniambia anaweza nipatia opportunity. So currently niko under him, and na work kwa studio zake as an assistant producer. But because nimejibrand kama video director, I work from home. I just work from the comfort of my bedroom. Kwa wale ambao wamekuja tukafanya kazi na hao, wameona mahali tumefika, na next year we are hoping for the best. And ni nani unaweza sema is giving you like amekupa hiyo motisha kuwa good video director? There's a tazama director by the name of Askana. Askana wanapita Askana. Watoto wananiita Askana, Askana wa Kisii. Maasha alipata gusi ya Askana. Yaani naibikanga by the way, mkinitaja huwa naibika kwa sababu mimi na Askana kidogo hiyo kazi. Kuna venye mnaona there's a relationship. Yeah. I guess because of facilitation, that is why he's maybe ahead of us. Yeah. But that guy really a mentor. Juu story yake ni kama kidogo na karibiana na yangu. Kidogo pia tunafanana. Tunafanana kidogo. Wewe ndo msomi unafuatilia sana. Hata test ambayo ya video napiga najaribu sana kuona kama naweza ile yake. Kufananisha, yeah. Lakini manipulate kidogo najaribu kujitafuta kama nini. So what about locally? Kenya, Kisii. Hey, you saw the movie. Nani unaitikia kazi yake huko Kisii? Kwanza sasa inaanza na Kenya kwanza. Kuna director anaitwa Dolls. Dolls is a big director. Ana shooting video zake na Jovio. Tile Brown. Huyu ni msanii inspire pia. Kisii wako wengi. Ule mwenye amekuinspire sana, unapenda kazi yake. Naweza kumfanya na yeye kazi. Sasa leo wili au watatu. Unafanya kazi na wao. It's okay, you can say wale wenye una like ukiangalia kazi yao unasema wenyewe huyu ni anaipea competition. Okay, ideally hizi ndio naweza frame. Forever. Forever. Yeah, forever hata anajua before he was somebody so my is 2020. Yeah. I used to admire kazi ya Forever kwanza because kuna ile test. Yeah, kuna ile test tu mimi kwa sababu forever kidogo mimi nataka nikuje kama test kama hii. Tuko na video pia video ni kwa consistency yake. Yeah. Na pia unajua watu pia ukiona wamechagua mtu sana na mabuso kwa watu za zimefanya hizo kazi yake ni safi. Sasa mimi ni nani nikataye? So video pia vina good role model. Those two guys tumeombana hata viomo sana. Sometimes when kama sina mimi camera ama some lighting. Yeah. Unaweza kupigia simu kwa mibro ya mazee leo nimekuwa mazee pika kibito na forever ume stand out for me kwa hiti ya mibro kwa mikibro. There is a director number 3 by the name Masayana. Yeah, that is a small kid. Ni msema ya pia nimeleisi kidogo. Sija kushika mkono sana, wa pia mimi sijafika vile. But ni msema ambao anaangalia. He's going to be good. Yeah, amefanya fanya makazi kadhaa. Ni msema na msema na jituma sana. Na ni msema ya pia mimi naona test ni kama iko sawa. So away from that, naacha ni kuingilia personal huku bana. Hata niliangalia wale went to the Jamhuri Awards, ulikuwa umedunga fiti sana. Jaribu. Who is behind you? Hapa ni wapi bana? Na kazi ziko safi. Sijaziona huku Kisii. Okay. Niko na posting
I think kitu wanda ni geo facilitation na alafu pia hizo resources ni kama haziko. Nguo za usanii tofauti na nguo za mavazi ya kawaida. When you think of an artist, you think of art. So you need to come up with something that is different. So nilikuwa napita pita nikapata mrembo mmoja anaitwa Sliva wa Nairobi. So I was interested, niangalia kazi zake, anavalisha wasanii wa Nairobi. So nikamwambia we should partner. Because I shoot artists na sometimes wanakosa nguo. If she can be doing some hiring, ama kuzia sanungu wanafanyia shoots, akaniambia na shida, atujajua na follow, but akaniambia ataanza na mimi. So, nukuzake za zani inspire sana. Ni moto sana. So, we big up to you, we are supporting artists. Na mene, Profesa wetu hapa ameruga, mpaya sana. So, this is an image of 2022 from African Boy Films. We had a copy of makeup artist and costumer. We are looking for a makeup artist, but for costume design, I think with a look kama hizi, I guess we are sorted. So, for those who are watching, we represent is looking for a makeup artist. Na actually, trust me, you are going to get, at least you are going to look good. Na ukuwe tayari kusaidia pia, ukuwe na mwaya kusaidia, because he's working with upcoming artists. Why do you see yourself in the next 2 to 3 years? Maze, yani bro mingi. Yani tu labda tu setani tu wafanya tu mambo mbaya. Niko na lot of dreams. As much as we have achieved a lot in 1 year, I feel kama there is something we need to do, because first of all the dream is to change the industry. Kisi kuna talents, tuko na facilities kidogo. And kitu ambacho tunafanya ni kupeleka muziki wetu huko nje. So, maybe for my side, it's visually. Visually, that is videography. So, this artist, kwa sounds, I think, kwa sounds, like Augusto, Dr. B, na wengine wanafanya kazi nzuri, sounds tuko sawa. But when it comes to videos, kina video na forever young, na wala ambao tunafanya hii kazi, you can bear witness, it's still a big challenge. So, 2 years from now, I just want to be big. And I don't want to be big alone, I want to be big. I want our artists to be big, and I want the industry at large so that we can sell our music outside. So, what do you feel should improve? Support. Support? Yeah. Because I think, I feel like, wasanii wengi wenye wanaimba ama wenye na talanta, they lack the resources. And that's the issue. If we could be pulling up together, like I could see, kuna vikundi wa some guys from the US, there are some guys from huku Kenya ambao wana support wasanii muendelee na hiyo roho. In fact, ukiongelea mambo ya facilitation na support, niko na marafiki wangu wawili watatu wamenipatia opportunities. Kuna ile dakika ya Dar es Salaam niliwajua lately, but they have played a big role kwa career yangu. That is Samia Sebe. CEO or something. Hata interview, nuna amelipitia interview. Samia has been good. Amelipatia a couple of opportunities. And you know, wakipatia opportunity, they fund them fully. Meaning, kazi ya uwezi ya mbusha. We have Ian Junior. Ian Junior pia amekuwa somewhere. Amelisupport financially. Amelisaidia pia kumipatia opportunities. Na amelisifund fully. Sometimes they, those guys they pay as hata wana tutip. That's at least on my director, pia wu pati hata ya sona. Pia, I guess those two, na Joffrey, kuna manito Joffrey pia. Samo itilio kuna manitrapanda mambo flying. Kini pati? Ati uyo, ya mikini kwanza, kwa ya jina. Nini watu wazuri sana, without you guys pia kuna venya, tutauma inji. Yeah, but keep supporting these guys, because at the end of the day, we need our music to be outside there. Lazima pia tu our songs from this is, they could be listened outside there. Pia tunatarajia bana soon, enda US, good video, enda South Africa. Opportunities. Opportunities will come. So do you have a talent of singing? Unajua kuna maproducer pia, at the end of the day. Actually, singing, what was the meaning in the life? I used to sing. Hata video zangu zilikuwa YouTube. There's never been a music producer ambaye haimbi. Because, huwezi kuwa
huwezi kuwa unafanya kitu ambacho unafanya. So I'm an artist. I do sing, don't you want to hear my gamma songs? I do sing. It's only that kitu ambacho inspired kwa video. Niliona gap, niliona this gap, kuna scarcity ya video director. Yeah. Wacha niingie pale nijaribu bahati. But I think I'm up on what that is my like goal. Feeling. Let me see to that. Yeah. Mambo ya uimbaji acha niingie. Mr. Lee, do you have a family? Niko na familia. Madrigi ya wakini kuweka wazi, lakini acha nitangaza msimu. Are you single? Niko na familia, niko na familia, niko na mtoto. I have a wife. Yeah. And you is deep. That's nice. Mr. Ray, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi. And if you have any message to tell to the music industry, any word that you want to tell them? Watu wangu wa Kisii, hivi ndio nimekom, tiangua nini lugha yetu ya kawaida. Hivi ndio nimekom by the way. Na ndio bora kwa kamera kwa ina sana by the way. It's not good. We sacrifice a lot. Wengine yeah. Tuliacha vitu ambazo tulisomea for the love for the industry. Yeah. Not because we want to change some two or three things. Yeah. So kitu ina mbao tunaomba, si lazima mwingie kwa mfuko mtusaidie financially. But it is not moral support. Yeah. Use your keyboards wisely. That is Facebook, Instagram, and WhatsApp. Yeah. Instead of using those keyboards to kutugonganisha ama kutupiga vita, let us use them to support talents. Let us use them to appreciate hizi kazi ambazo tunafanya. However bad venye ziko, zitumie kutuambia vile ambavyo tutaimprove. Musitumie kuzituangamiza ama kusema yule mara ako chini, yule ako juu. Kitu ya mwisho, bro, love ndio kitu ya muhimu. Yeah. When you ukiwana hiyo fruit of love, gift of love, hautajipata unachukia mwenzako, hautapata unachukia kazi ya mwingine. Yeah. So let us embrace love. Tulienda Nairobi pale, you were there. Yeah. You also how there's a lot of support from other our community. Yeah, there's a lot to learn. We went to Leona, those guys are fully packed, bana. Fully packed. The way we wanna support the events. Mtu wao akishinda the way they scream. Yeah. Hata kikuwa number two the way they appreciate. Kuirana na kuwa level. So, hao shima mitutu wanachana maideo yitu wa China. Na neto tige na omu hilinga wa usienda ama what not. Sure. Na mamu ya ingopa na mtu kire ngeteki. Omu usienda yungu ya kepechikula. So, lako hile kwa ndese ya vandawa na mtile ya leta China wa hawa sanya wa na toko suapota na neto tuhusha inisika. Yeah. Asante sana, najua you have a tight schedule, you have a lot of interviews are waiting for you. Tunashukuru sana kwa kuingia Sam TV. We expect more from you and more winnings. Supported by wenu, Mr. Ray Prince. Oh, your social media handles. Oh, social media handles ni at Ray Prince. Yeah. Hapo ni Twitter. Mm-hmm. Instagram ni Ray Prince. Username, but kwa tag ni African Boy Films. Oh, before you forgot, how much do you charge for a video? $150. Hey, kijana mingia dollars. Did you want to so $150 is equivalent to 18,000 Kenyan shillings. Yeah. You can close with like you. With 18,000 shillings, yeah. The only thing I'll not reveal for is about your dressing and your makeup. Mm-hmm. But 18,000 you're guaranteed location and one video fixed. But that price is slightly negotiable because unaelewa mambo ya wakisi. No. Kidogo kama pakitoa kajaingia vizuri. It's negotiable. Yeah, Mr. Ray Prince aliweka red card, so he has said the price is open to negotiation. Wale ambao mnataka kufanyia video, wale ambao mnataka kufanyia bada anafanya audio production, reach him out at Ray Prince. Asante sana mashabiki wa Sam TV, tuendelea kusupport. Na vile vile wale ambao ni wasanii pia, don't hesitate to reach